Watu kadhaa wamekamatwa na kuzuiliwa kufuatia vurugu zilizozuka katika kaunti ya Busia. Maandamano yalizuka mjini kufuatia kutoweka kwa mfanyabiashara Ibrahim Mohamed kwa wiki mbili sasa. Wakazi na familia ya mfanyabiashara wanataka polisi kutoa taarifa kuhusu aliko, wakidai kuwa alitoweka muda mfupi tu baada ya kushukishwa kwenye basi katika kizuizi cha polisi. Ben Kirui anaarifu zaidi. Walijitokeza kwa wingi wakitaka majibu kuhusu aliko mfanyabiashara Ibrahim Mohamed ambaye ametoweka kwa wiki mbili sasa. Hata hivyo, badala ya kupata ufafanuzi, wakazi na familia wa Mohamed walikabiliwa kwa vitoa machozi, polisi na waandamanaji wakikabiliana vikali. Sisi tumepoteza Ahmed, saizi ni wiki mbili. Leo tumejitoa tu ile ambayo tutafute haki ya Ahmed. Sababu kutafuta haki ni kitu lazima. Sisi tujakosea mtu. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano ya amani. Familia ya Ibrahim inaamini tukio hilo ni kisa cha utekaji nyara, ikisema kuwa alitoweka muda mfupi baada ya kushushwa kutoka kwenye basi lililokuwa likielekea Nairobi kutoka Busia katika kizuizi cha polisi. Wakazi na jamaa zake sasa wanataka maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai DCI watoe taarifa kuhusu aliko Ibrahim. Sisi tumekuja tu justice, sisi tumekuja tu tunataka kijana wetu amepotea na majamaa amemchukua ni DCI. Watu kadhaa walikamatwa wakati wa maandamano hayo, huku waandamanaji wakiwalaumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, ikiwemo risasi ili kudhibiti maandamano. Tuko kwa Busia Kisumu highway, wameanza kutupiga risasi. Wametupiga risasi. Wametupiga risasi. Tupiga maridhe, si hatujakosea, hatujadigidha. Sisi kitu tunadai ni justice. Huyo ni dosi, kijana mdogo sana. Hata hajui uzuri ya mtoto, hata ana mtoto. Sasa simpoteze na kwa nadai kumeza, watatapika. Waandamanaji hao wamelalamika kuwa hadi sasa hawajapokea ripoti yoyote rasmi kuhusu kutoweka kwa jamaa yao, ambaye inadaiwa alikuwa amebeba takriban shilingi milioni 17, yani dola za Marekani 136 pesa taslimu, zinazodaiwa kuwa za wafanyabiashara wa samaki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.